tunakwenda kwenye mapambano ya kisiasa. Tunakwenda kwenye kutetea nafasi yetu ndani ya nchi hii. Tunakwenda kuonesha kwamba sisi ni chama kiongozi. Kwa hiyo tuendeni kwa kujiamini, tuendeni tukiwa tumejitayarisha, tuendeni tukiwa tumebadilika. Sio wale wale. Huyu kamchokoza huyu, kamchokoza huyu, ana kundi hili, ana kundi hili, hatutafika. Hatutafika ndugu zangu. Ni Rais Samia Suluhu Hassan aliposhiriki kilele cha matembezi maalumu ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi ya kuadhimisha miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar, ambapo kupitia jukwaa hilo wamesisitiza ufanyaji wa siasa za kistaarabu wakati huu ambapo vyama mbalimbali nchini vikijiandaa kufanya mikutano ya hadhara. Itakumbukwa mnamo Januari 3 mwaka huu, Rais Samia aliondoa zuio la mikutano ya hadhara kwa vyama vya siasa lililodumu kwa takribani zaidi ya miaka 5. Rais Samia akiwa visiwani Zanzibar leo Januari 10 amewataka vijana wa Chama cha Mapinduzi kutumia majukwaa ya mikutano ya hadhara kujijenga upya kisiasa na kuacha dhana za ugomvi na kutukanana kumalizika na baadaye wajenge hoja kwa maslahi ya taifa. Pamoja na kutimiza malengo ya falsafa hiyo ya maridhiano, ustahimilivu, mabadiliko na kujijenga upya, sasa niwatake na niwaambie kwamba zama za ugomvi, kupigana na kutukanana katika siasa sasa ziishe. Twendeni na hoja za maana. Twendeni na hoja za kujenga. Aidha amewataka kuwa wastahimilivu pindi wanapokosolewa na kutumia fursa hiyo ya ukosoaji kama sehemu ya kujijenga na kuondoa makosa yaliyoibuliwa endapo yana ukweli ndani yake. Tuvumiliane, tulete maendeleo ya kweli na yenye tija ili tujenge Tanzania mpya yenye maendeleo endelevu. Taifa lenu linawahitaji na linahitaji kutunza na kuendeleza umoja, amani na mshikamano wetu, ili muungano wetu uwe imara zaidi kwa hatua zaidi za kimaendeleo. Na hapa yote tunawategemea vijana, mkafanye kazi hiyo. Kwa upande wake, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Daniel Chongolo amesema katika kutekeleza fursa ya mikutano ya hadhara watafuata sheria na miongozo iliyowekwa ili kuendesha mikutano hiyo. Katika kutekeleza hilo la mikutano, tutafuata sheria, taratibu na miongozo yote iliyowekwa na serikali kwa ajili ya sisi kutekeleza uendeshaji wa mikutano yetu ya hadhara. Katika hatua nyingine, Rais Samia amewataka vijana kutafsiri kwa vitendo maana halisi ya uhuru na mapinduzi kwa kuleta mapinduzi ya kiuchumi, kisiasa na kijamii ili kutengeneza mazingira sahihi ya kuwa na maendeleo. Sherehe za mapinduzi hufanyika kila mwaka Januari 12, ambapo kwa mwaka huu sherehe hizo za miaka 56 zimefutwa na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ili fedha zilizotengwa zitumike katika sekta ya elimu. Asia Gamba, Mwanzo TV.